Nakumbuka ikiwa ni mwezi wa tatu mwaka 2014, Betuda aliweza kunitembelea nyumbani baada ya kumaliza kuwa nimesimamishwa kazi pamoja na dereva wangu Isaac. Alipofika nyumbani alinikuta nimelala, hata la kufanya nilikuwa sina. Pesa sikuwa nazo, hata vyakula nyumbani vilikuwa vimeisha. Na wakati huo wadogo zangu wawili wakiwa shule wanaendelea na masomo. Alipofika akanikaribia chumbani kwangu. Tuliongea mengi sana, lakini sikumkaribisha hata chai. Ikanibidi nimweleze hali halisi kuwa sina pesa wala chakula cha siku hiyo. Sitosahau siku hiyo, kwani Betuda alilia sana, akaniambia mimi simpendi. Kwa nini sikumwambia hali aliyokuwepo nyumbani? Sikuweza na kusema zaidi tu ya kusema samahani. Baadaye Betuda akaomba kuondoka. Nilihitaji kumsindikiza lakini alikataa. Alisema mimi nibaki, kwani alikuwa ametoroka kwao. Isije kuonekana kuwa nilikuwa naye nikaleta matatizo. Nikabaki nyumbani nikifikiria nini nifanye. Wakati huo wadogo wangu naye anasoma kidato cha tano, alikuwa pia kaishiwa pesa ya matumizi na baadhi ya vitu. Nikarudi geto kulala. Nikiwa kitandani, hata usingizi haukuweza kupatikana mchana ule. Ghafla Betuda akapiga hodi geto, nikamkaribisha akaingia hadi chumbani. Lakini cha ajabu, nikaona amebeba furushi la vyakula: mchele nusu debe, mkala mbo mbili, mafuta ya kupikia, sukari mfuko mmoja, viazi nusu debe, chumvi mifuko miwili na pesa 15,000. Nilipokea vitu vile, lakini niliweza kukumbuka mbali sana, kukumbuka ya kuwa kama mama angelikuwepo, sidhani kama maisha yangelikuwa magumu kiasi kile. Betuda aliponikabidhi akaamua kuondoka na kwenda kwao, nilimshukuru sana, hata niliendelea kumtumia SMS kwenye simu yake. Nikaweka nadhiri moyoni mwangu na kumwahidi kuwa nitampenda daima na kamwe sitokuja kumdharau, na yeye ndio mke wangu. Nakumbuka Betuda alikuwa akinisisitiza sana kuwa hata kama sina kitu, ila ataishi nami kwani ananipenda sana. Nilikuwa nimekata tamaa sana. Nilikuwa nampa moyo mkuu kuwa haya yanapita kwa muda. Akaniuliza pia kuhusu swala la elimu, lakini nilipepa sana kuzungumzia, basi likaishia hapo. Siku hiyo, siku iliyofuata, nikaenda kununua debe la mahindi pamoja na kusaga, ikatumika 10,000. Nikawa narudi nyumbani, nikaweka unga, nikaondoka nyumbani, nikaamua kwenda baa moja maarufu. Nilipofika pale, ilikuwa muda wa saa 8 mchana. Nilikuwa sina namna ya kufanya, kwani mdogo wangu wa kidato cha tano alikuwa akihitaji pesa kama 10,000. Niliingia pale ndani, nikakuta vijana wengi sana wanacheza jackpot bingo. Nikatazama akilini, sikuwa naelewa. Nikauliza namna wanavyocheza kwa kijana mmoja: nunua token moja ni 250, unaweza hapa kwa kuonyesha kwa kidole, alafu unabonyeza kitufe unavyotaka, alafu unaruhusu kusubiri bahati yako. Alimaliza kwa kusema, umeona huyu jamaa hapa kaliwa 300,000, na wewe usipoangalia utaacha kila kitu hapa. Nikatazama sana, lakini ule mchezo hautabiriki. Vijana wakawa wanalitazama, kwani wote walikuwa wameliwa. Nikaamua kununua za 5,000, niliweka kwenye vitufe vyote vya pale, nikaruhusu mchezo. Nikapata token 3, duma zikawa zimebaki 15. Nikaweka tena token, nikaruhusu da tena 3. Nikacheza tena nikakosa, nikawa nimebakiwa na tokeni 2. Nikasema hivi: Mungu wangu, najua nimefanya dhambi, lakini sina njia ya kupata pesa. Kuiba sihitaji, nimekuja kucheza kamari ili nipate pesa nimtumie mdogo wangu. Kama analiwa sawa, asante. Nikaweka tena. Chumba kimoja kilikuwa na alama ya gari aina BMW na chumba cha mwisho kulia ambacho kilikuwa na alama ya Toyota. Nikiwa nimeweka token, vijana wakasema, ulikuwa na hela ndogo, bora ungelikula chakula hiyo hela. Nikaruhusu mchezo. Ajabu sana, nikapata token 53. Sikuamini, hata wale vijana hawakuamini. Nikaweka tena nikapata 3. Nikaweka tena nikapata 3. Nikaangalia mkononi nikakuta nimebakiwa na token 28.
nikaamua kuweka zote, nikabonyeza ovyo ovyo tena kwa hasira. Vijana walikuwa wanacheka, lakini kuna kijana alikuwa akinipa ushauri, nikawa nimekata tamaa. Kuna kijana alikuwa akinipa ushauri, nikawa nimekata tamaa, lakini nikiwa nimeweka tokeni, kijana yule akasema, unakula hela, ruhusu mchezo. Nikaruhusu kweli, likaleta ofa. Jumla ya tokeni nilipata kama 345. Hakuna aliyeamini matokeo. Nikabadili tokeni kuwa pesa 70,000. Mfukoni nikapata tena jumla, nikapata pesa 5,000. Yule kijana nikampa 5,000 na tokeni za 3,000. Nikala 5,000, jumla nikaondoka na 95,000. Kuna vitu vinaamini vinaweza kufanyika ila kwa imani.